Kuna this guy alikuwa ameiva tayari. Kuna idea huitwa lateral thinking, which is kitupaya ku understand, especially when it comes to decision making and judgment. Before I give you an example, one of the most famous uses of lateral thinking is also something that will help you unajua. When Queen Solomon was presented na wamama two, wenye alikuwa anapigania mtoto mmoja, that was quite a big decision, a difficult one. Juu watu walikuwa wanasema mtoto ni wangu. Ungekuwa Solomon ungefanya aje? So venye alitumia ni lateral thinking, that is kind of a thinking not in a straightforward way, and is very good for solution. So like Solomon akawaambia wewe, what you do, leteni kisu tukate huyu mtoto, kila mtu aende na wake. So of course the mother of the baby, the real mother of the baby, alisema hapana, namwachia. Huyo mwingine alikuwa anasema kaenda kaende. That was quite a creative way of thinking, and both of them could not have expected that angefanya kitu kama hiyo. Here is a real example. Kuna this guy alikuwa ameiva tire za lorry, 8 of them. Kia kotini, but the prosecution walikuwa anasema tu, walikuwa na evidence ni alikuwa ameiba, karau pale walikuwa na testify, but on his defense tu alikuwa anasema kitu moja. Sawa, niliiba but nilibeba aje hizi tire. Juu alikuwa na kulikuwa anasemekana alionekana amebeba zote. Sasa alikuwa anasema mimi mapasi naona hata mimi hata si mkubwa sana. Ningebeba aje 8 tires kubwa ningebeba aje. So hiyo kesi ilikuwa ikakuwa ngumu. So judge on rendering decision, judge akasema, akaambia huyo the accused, I'm sorry. These guys have wasted your time. And they have caused you mental distress. Wamekuumiza sana, wamekuwa accused of things that in real sense hakuna venye ungebeba hizi tire. Na naona on behalf of the government and the judiciary, we apologize to you. Unconditional apologize, of course you'll be released. But the emotional damage that you have suffered, the trauma, we have to pay you. And the payment that I can come with right now and here ni kukupa hizi tayari. We hizo tayari zako, enda nazo. Jamaa alitoka kizimbani akachukua zile tayari zote nane akabeba akatoka nazo. Of course you can guess nini di happen next, but hiyo what the judge applied there ni a good example of a lateral thinking.